kwa Joseph Kinyo Murimi, mwanamume anayedaiwa kumdhulumu kimapenzi na kumuua mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta Velvine Nungari, mshukiwa anayezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiamumbi baada yake kufikishwa mbele ya hakimu Patricia Gishoi wa mahakama ya Kiambu anatarajiwa kufikishwa tena mahakamani tarehe 29 mwezi huu kujibu mashtaka yanayomkabili, kama anavyotuarifu David Mutoka. Siku mbili tu baada ya safari ya mwisho ya Velvine Nungari, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta, kuandaliwa eneo la 77 kaunti ya Murang'a, safari ya kusaka Joseph Murimi ambaye ni mshukiwa wa mauaji ya Velvine aliyetambuliwa na marafiki kama Valve imechukua mkondo mpya. Hii ni baada ya maafisa wa polisi Kiambu kuthibitisha kukamatwa kwa mshukiwa mkuu wa mauaji hayo. Murimi anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiamumbi baada yake kuwasilishwa mapema leo mbele ya hakimu Patricia Gishohi wa mahakama ya Kiambu kwa njia ya mtandao. Kulingana na uamuzi wa Gishohi, mshukiwa huyo sasa atasalia ndani kwa siku 10 zaidi baada ya upande wa mashtaka kuomba siku zaidi kuchunguza madai kwa mshukiwa alimdhulumu Velvine kimapenzi, matukio ambayo yalipelekea binti huyo kukata roho. Katika usiku wa tarehe 23 Februari, usiku ambao tukio hilo la kinyama linadaiwa kutendeka, mshukiwa na Velvine walipatana katika hoteli ya SIGNET, eneo la Kahawa West. Kulingana na usimamizi wa hoteli hiyo, wawili hao walionekana wachangamfu na kuburudika kwa saa kadhaa kabla ya kukodisha chumba cha kulala katika hoteli hiyo mwendo wa saa 3 usiku. Lakini uchunguzi wa idara ya upelelezi DCI umefichua kuwa mshukiwa aliondoka saa 1:30 baadaye, huku Velvine akisalia chumbani walimokodisha. Kesho ya mchana wa hudumu wa hoteli walimpata Velvine akiwa amelala chali kitandani na kwenye hali mahututi. Baada ya kufikishwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta, uchunguzi ulifichua kuwa Velvine alikuwa amevunjika kwenye uti wa mgongo pamoja na kuwa na majeraha kwenye sehemu ya uzazi, ishara kuwa alibakwa. Hata hivyo, Velvine hakupata nafuu, huku akikata roho Machi tarehe 9 na kuzikwa Jumatano. David Mudhoka, TV47, Nairobi.